Nimeulizwa mambo matatu ama ni manne, lakini sasa nyinyi mtihani mmeniwekea mtihani kubwa. Si tulikuwa tumekuja kanisa? Sasa hawa viongozi wameniwekea mtihani, fanya hii, fanya ile, na hiyo pia, na hata hii. Shule yetu ya Kenyatta hapa, kwa sababu wametupatia uwanja wao na ni shule ambayo ni sponsored by AIPCA, na mbunge wetu amesema ya kwamba kuna mahitaji pale. Mheshimiwa, utafuatana na mimi takutafutia milioni 10 ya hiyo shule. Na kwa sababu ni shule ya vijana, pia nasikia kuna shule ya wasichana inaitwa Mahiga Girls. Najua tukifanya ya wanaume tusifanye ya wasichana itakuwa na makosa. Ama wamama mnasemaje? Tusahau wasichana? Haya. So wewe Bwana Wambugu, wakati unakujia milioni 10 ya hawa vijana wa Kenyatta, pia ukujie milioni 10 ya wasichana wetu wa Mahiga Girls. Nasikia pia hiyo kanisa hiyo Mahiga Girls ni sponsored by AIPCA. Ni kweli? Sasa sitaki pia nionekane mimi na pendelea AIPCA peke yake. Kuna kanisa nimetua kwa ndege hapa, nilikuwa pale siku ingine, St. Peredia Girls, pale Peredia Girls. Niliwasupport siku ingine, lakini nasikia hawajakamilisha ile mjengo. Na chairman yuko hapa na ni rafiki yangu, na mbunge hapa ni rafiki yangu. Ndio nisionekane niko na ubaguzi, pia ndatafuta milioni 10 ya hiyo shule. Si ndio? Ama mnatakaje? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Alafu mimi nimeambiwa kuna vijana hapa walinisaidia kuweka hii hema, na nimeambiwa ya kwamba ni vijana wako na mtaratara mzuri, wamejipanga, wako mpaka na sako yao. Kwa hivyo wewe mama county na mheshimiwa, nikitoka hapa nitakuajia milioni 2 hawa vijana waendelee wafanye kazi, asaidia hawa vijana. Nasikizeni nyinyi vijana, mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu, na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Viongozi wa kanisa hapa, wazazi wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe. Na mimi nataka niwaeleze, katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, niliwesema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya. Hiyo maneno ya pombe, nimeamrisha watu wa NACADA, nimeongeza watu wa anti-narcotics unit. Tumekubaliana vile tutakabiliana na wale wanaleta madawa ya kulevya kuingiza taifa letu kutoka mataifa zingine, na wale wanaharibu vijana wetu kwa pombe haramu. Na wasikiza kwa makini, and I want to commit to you that we are going to deal decisively and conclusively on matters of illicit brews and drugs and narcotics. Kwa hivyo nyinyi vijana, nawauliza, tunawajali kama wazazi, tunawajali kama serikali, na nyinyi pia mjiepushe
na mambo ya madawa na pombe, na sisi zote kama jamii, kazi ya kupigana na pombe, kazi ya kuweka watoto wetu mahali pazuri. I want to ask parents, let us not surrender our children to other people. The church, let us not surrender the young people of our nation to foreign ideologies. To be able to contain drug abuse and abuse of alcohol, it requires a whole of society approach. Lazima sehemu ya wazazi watimize sehemu yao. Sehemu ya kanisa itimize sehemu yake. Na sisi kama serikali tutatimiza wajibu wetu, na viongozi wote tuungane ndio tuokoe watoto wetu na tuokoe taifa letu la Kenya. It is our collective responsibility. We are going to lead from the front as government, but we want to ask parents, the church, society to work with us. Kwa hivyo nyinyi vijana, tawapanga kabla sijaondoka hapa. Na mwisho nataka niseme pongezi kwa wakulima, hasa wale wa kahawa. Meambiwa ya kwamba factory yetu ya hapa mulipatia wakulima wetu shilingi 160 kwa kilo. Wapigieni makofi. Hiyo ni maneno mzuri sana. Lakini nimeambiwa ya kwamba factory iko na matatizo kidogo. So Bwana Wambugu, hiyo factory wewe uende urekebishe. Umesikia inahitajika milioni 5. Hiyo sio mimi nilikuwa naambiwa, ilikuwa ni wewe. Ama ni nani alikuwa anasema? So kwa sababu milioni 5 inahitajika, tugawane kazi jameni. Si ndio? Wewe Bwana Wambugu na viongozi wa hapa mchange milioni 1. Wale wakulima pia wa hiyo kahawa place, hiyo factory nini, wachange milioni 1, mimi nitawapatia milioni 3. Basi. Ama mnataka tufanye namna gani? Si tugawane hivyo? Kwani mlikuwa mnataka nifanye kazi yote mimi peke yangu? Tugawane. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo.